Hello, vipi wazito? Leo tuko na mabesta hapa hivi, tuko na daktari mwenyewe. Yes. Ah, daktari vipi bwana leo? Fresh mtu wangu, wasemaje? Yeah, yeah, poa. Hey. Msidiki? Yeah. Ah, niaje bwana? Kabisa. Kabisa, kabisa. So leo... Sisi sema barida, yeah. Sisi sema fresh barida juu hiyo, bado kisazi kidogo na kutumia mwana. Ah. So leo tuko na mjadala kidogo hapa. Yeah. Yeah, so unajua katika hali ya kawaida siku hizi. Sijui kama umaishi na jirani ambaye labda wakiwa na mke wake wanakula uroda usiku. Mke anapiga nduru sana bwana. Anachura ngozi yani. Sijui kama nyinyi mna maelezo yapi yani kama mmai kuwa na majirani ambao wako hivyo. Unamaanisha katiba, kucheza katiba. Kucheza katiba kabisa. Yeah, yeah. Unajua? Siwezi kuwa na maoni mengine kuhusu kitu yenye jirani anafanya. Yeah, yeah, yeah. Number one. Aha. We call those crying babies. Yeah. That's an understanding work. Yeah. So crying babies, maybe it's a disease. Yeah. I don't understand it because me, I've never encountered one. Yeah. Maybe kwa daktari ya tu. Daktari wewe vipi bwana? Umai kuwa na mtu anapiga manduru? Ah, tena zaidi. Si mmoja hata ni wengi bwana. Ah. Changamoto kubwa zaidi. Changamoto kubwa sana. Sasa kama madaktari kazi si hapo. Eh. Tunaumia. Labda ulichukulia aje bwana? Unajua wakati unajua mimi nilikuwa badge na mtu wangu. Eh. Sasa hii bahari kubwa zaidi kwa sababu ilinibidi mimi mwenyewe kesho yake. Aha. Yule jirani lazima ningemuanda pia na mimi ndio nifanye haki makamuzi yangu kivyangu. Wacha ulimuanda? Eh. Uliza mtu wangu. Ulifanya nini? Sinifanya justice mimi mwenyewe. Eh. Unajua before muendelee wacha nitaki kujua kitu kimoja kwa daktari. Daktari amesema kuna siku nilikuwa bache na nilipata crying baby mkafanya si ABC. Swali yangu ni so unafikiria bado wewe ni bache ama ulimaliza na bache? Ah, sasa hivi bwana ma family man. Nini nafanya unasema wewe ni family man? Juu mimi nikikuangalia hivi naona bache na sio ni family man. Labda sura yangu ya bachelor lakini there is sense. Juzi tumeenda na weka mkunje. Juzi kwaona mko mkunje ukweli wangu. Tulipofika pale kuna wanadada ulipata pale. Ulikuwa unawaeleza hujaoa. Hivi bache na mimi naelewa jina ya kizungu inamaanisha mwanaume ambaye hajaoa na amefika umri wa kuoa. Kidogo naona bado wewe ni bache na. Okay. Tukiwa huko nje mimi ni bache lakini tukiwa ndani mimi ni family man. Tani wanaota family man. How? You're just a man who is... Sema bwana, sema wewe ni bachelor bwana. Ah, no. Kuwa na msimamo bwana. No, zeni kafanya hivi. So tukita msichana hapa saa hizi, utasema wewe ni bachelor. Kwa tukifika kwa nyumba, wewe ni family man. Kweli. Good, wewe ni bachelor. No. Hapa tuko ni nje, si kwa family yangu. So, kidogo tu... A family stroke, bachelor man. Kidogo tu nirudi kwa huu ndugu yangu, daktari. Yes, sir. Labda sasa wewe, solution yako unaona ni gani? Ukiwa unakaa na jirani ambaye mke wake anapiga manduru usiku sana. Na labda wewe ni pachola. Solution ni gani? Solution ni kutafuta mtu ama kama hutaweza pata mtu kwa wakati huo. Yeah. Make sure huyo jirani umemwanda pia naye fanya justice kwake. Maana yake uzefu wa adabu bwana kwa jirani yako. Utakatwa bwana. Na ukose nini? Vitu kishia jamii. Ah. Lakini kwangu. Aha. Hakuna debate za pela. Aha. Yeah. Actually I was taught to grow as a people's choice. Yeah. So, kama umeleta mchumba kwa nyumba na unarealize he's crying. You're crying baby. So, what am I advising you? Yeah. Jaribu kumind maslahi ya jirani. Yeah. Unajua anaweza kuwa analia na bado hakuna kitu anamfanyia. These ladies are pretenders nowadays. They are hypocrites. Yeah, exactly. No. So, no. Sitwezi lia bwana. Hata anajifanya bwana. Anajifanya kama wazimu. Lazima umekuwa umetenda haki kama mwanaume hapo jambo unafanya sisi. Wewe inamaanisha na wewe pia utafute mke wako ama msichana na alie. Unajua unapoleta mlazimisha alie. Kama mimi nimeoa, bibi yangu anaweza fikiria maybe niko na upungufu fulani. Yeah. Lakini mwenye alikuwa na upungufu, huyo mrembo mwenye ameletwa the other. Yeah. The next door. Yeah. So I don't want you to take it as if it's a good work that keeps crying out of that as a result. Yeah, yeah.